Hey, jamaa mnaenda wapi? Mnaenda wapi huko? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi huko mali mnaingia? Mnaenda wapi? Tunaenda Blue Post. Fanya nini Blue Post? Hapo inaitwa? Ujui. Hata ujui uliko jamaa. Paradise lost. Eh? Ama ni lost paradise. Mnaenda kupotea wapi huko? Tunaenda ku lost huko ndani ndani. Acha tugize ukwaro pia. Unaogopa picha? Unaingia wapi? Unaenda wapi huko ndani? Si uongee. Haitaingia TV. Nimeacha kurekodi. Unaingia wapi huko?